Kamati hiyo ya wanachama 11 ikiongozwa na seneta wa Kisii Chris Obure ilikamilisha ripoti yake mwendo wa alasiri na kuiwasilisha bungeni ili ijadiliwe. Kwa bahati nzuri, wabunge walizungumza kwa kauli moja na kukubaliana na uchunguzi wa kamati hiyo, hali iliyomnusuru Chepkonyi na kumpa fursa ya kuhifadhi kiti chake kama gavana wa Kericho. I would like to confirm to you, Mr. Speaker, sir, that we have not read the governor of Kericho off the hook. We have not saved him. He did. It is the constitution and the law of Kenya which has saved the governor or let him off the hook. It is not us. Kulingana na kifungu 181 cha katiba, gavana anaweza kuondolewa mamlakani iwapo amekiuka katiba au amevunja sheria ya humu nchini au kimataifa, utumizi mbaya wa mamlaka, au iwapo ana matatizo ya akili yanayomzuia kutekeleza majukumu yake ya ofisi. Lakini ripoti hiyo ilimuondolea lawama alizokuwa amelimbikiziwa gavana Chepkonyi. Out there should be clear that any case that will come before this Senate will be dealt with in accordance with the merits of the case. So I urge Governor Chepkwony, if you're in the chamber, in any part of the chamber, go back to Kericho and praise the Constitution of Kenya, that this is a great document and that the Senate has used this Constitution to apply the law, not to save you, to apply the law. Awali, wawakilishi wa bunge la Kericho walipendekeza kutimuliwa kwa Chepkonyi kama gavana wa Kericho kwa madai ya kutumia afisi yake kinyume na katiba na kwenda kinyume na sheria za uagizaji na ununuzi. Chepkonyi ni gavana wa pili kupendekezwa na bunge la kaunti kutimuliwa baada ya gavana wa Embu Martin Wambora ambaye alitimuliwa na seneti lakini akanusuriwa na mahakama, huku kesi yake ikisubiriwa kusikilizwa na kuamuliwa. Baada ya uamuzi huo, Chepkonyi aliitisha mkutano na wanahabari kutoa shukrani kwa wenzake kwa kumtetea kikatiba. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.